Ungirora irathi ici uri haraya waga gwiciria ni nyumba yatiganeirio indi wakuhiriria uraigwa ciana igithie na mbere na mathomo na hau niho urakurana ino ni thukuru. Thukuru uyu wa muthingi wa Olmoran wakirwo mwaka wa 1978 na witikie kana urege nduri wakwo weru ringi. Murutani munene wa thukuru uyu James Tinega akiuga arutwo ni makoretwo na ihinda iritu mathomo-ini mao kuona mianya ni miingi gukira bao iri itigarite na gutiga arutwo makurirwo maitho ni ugwati munene. Darasa ingine inakuwa wanafunzi wale wako lile darasa lingine hawezi kuconcentrate ama hawezi kusoma sababu wanakaa kutazama nini mwalimu wa next class anafanya sababu ya mianya ambayo iko kwa ukuta. Mwana agifatara kumaja wa kirathi thukuru-ini uyu ndarafatara murango amu no waiganire mianyeri eri kuo. Murutani munene thukuru-ini uyu ni ugite ni gukoretwo na muhatikano munene wa arutwo na kuri na irathi ciambiriirie gwakwo indi igitiganirio gatagati. Akiuga aciari thukuru uyu marari na wendo wa gwaka irathi indi matiri na uhoti. Hakukamilisha hata hiyo madarasa. Sasa tunaovia mawe inaweza kuanza kuangukia watoto. Sasa hiyo ni shida moja tuko naye kubwa sana. Hii madarasa kama ingemalizwa tungepata kupuuza ile watoto ambaye wako kwa idadi ya 80 angalau wakuja 40. Mara nyingi hizi darasa sababu sio permanent, mara nyingi inakuwa fumbi. Sasa hata watoto wanachukua muda mwingi sana kujaribu kumwaga maji kwa darasa, muda ambao wangetumia kusoma. Thukuru uyu gukorwo wi muhaka-ini wa icigo cia ubunge igiri, gicigo kia ubunge kia Laikipia ya rugongo na Laikipia ya ithwiro ni gitumi kingi gia gukorwo matagunikite na kigina gia CDF kuona makoretwo magiikanirio riria mathie gwetha uteithio makiuria uthuthuria utafanio niguo makurane mari gicigo kiriku kia ubunge. Tukienda west inakuwa ati sisi ni ya north. Sasa unakuta sasa tunapotelea hapo katikati. So ningeuliza demarcation mzuri ifanywe ili tujulikane tuko upande gani ndio tupate msaada ya serikali. Sababu hapa isipokuwa ni tupate mtu ambaye ni ya roho safi, mdhamini ya roho safi. Sasa hapa hatuna udhamini ya serikali kuongea ukweli. Riu ni makaire ministry ya githomo kumateithiriria na kumakira irathi njeru undu umwe na kumahe arutani ya kuigana. Ngiribotera Kameme TV, Rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Bũrũ.